Habari zenu wanabunge? Mko sawa? Kabisa. Mimi ningependa nizungumzie jambo moja hii ambayo mnaleta kwa makanisa. Kanisa ilianza hata kabla William Samoei Ruto azaliwe. Na ilianza wakati kitambo sana. Na hii mambo mnataka kuingia kwa makanisa, mnaleta siasa. Na nyinyi ndio mnajifanya mnalia kwa makanisa mukienda, mabibi zenyu ndio mabiso, mabibi zenyu ndio mapastors, alafu mnataka kwa to limit ule mtu ambayo ako na call ya ubiri, awezi ubiri kwa sababu ana ile vitu ambayo serikali wanahitaji. Hiyo hatutakubali. Makenzi akiwa na makosa, wacha yeye mwenyewe abebe msalaba yake. Exactly. Yeah. Kwa sababu sema yote. Wakati yeye alikuwa naua watu, sisi mapasta tukwe kuwa pale. Exactly. Kwa sababu sisi kuna mtu ambaye amewahi patikana kwa kanisa ingine akikufa ni kwa Makenzi peke yake. Kwa sababu huyo mtu alifunga kanisa akienda kuwa watu pale Sakahola kwa mstuni. Watu hawakupatikana kwa kanisa wakikufa. Mimi nimefuatilia mambo ya Makenzi, nimepata kama kanisa alikuwa amefunga some months ago. Kwa hivyo hii kitu alifanya nje ya kanisa, sio ndani ya kanisa. Kwa hivyo sisi wacha tuhubiri injili, tuweze kubadilisha vijana ambao wanapotea. Kwa sababu nyinyi serikali mumesaa fail. Ya pili, nataka kuingilia mambo hii mnatuletea sukari ya sumu. Watu wa KEBS wanavurutana na watu wa KRA. KRA ni kama president wetu William Samoei Ruto. Huyo ni mtu anataka atoe usuru kwa wananchi peke yake. Hata kama kitu imekuja mbaya ambayo iko na mercury, hataki kujua. Kwa sababu huyo mtu asuguliki na maisha ya wananchi. Yeye anataka tu kuchukua usuru na otoke. Watu wa KEBS mumelala katika kanisa, mumelala katika kazi. Kwa sababu mnafaa kuangalia ile kitu inafika kwa mwananchi ni kitu aina gani. Ni kitu inafaa kwa maisha ya mtu ama haifai. Kwa hivyo hii mavurutano kama watu wa KEBS wa hakuna wale expert ama mlipeana kazi kinyuma nyuma, vijana wako hapa hawana kazi. Kabisa. Ay, kabisa. Na wamequalify kwa kazi kama hiyo. Yes. Wapatie watu ambaye wanajali maisha ya binadamu. Ule mtu ambaye anajali maisha ya ule mtu wa chini. Nikimalizia hapo, nataka kuguzia hii party ya ODM ambayo imekuwa inatumika kama umbwa. Mtu wakati wakora wamekuvamia nyumbani kwako, unawachilia umbwa aende ishike. Lakini umbwa ikishashika tena unasahau ya kwamba huu umbwa, unaingia kwa nyumba unalala na unawacha umbwa ndani, unawacha umbwa nje. Sasa watu wanatumia ODM kama huyu mama hii ana catwalk hii. Nilisikia huyu president wa sahii alikuwa anasema ana catwalk mbele ya watu. Wewe Slay Queen Pasari, sinataka kuambia kwamba sisi hatukutambui. Na hii ndio mara yako ya mwisho Nairobi. Nairobi kuna wasichana. Nairobi kuna watu hata warembo kushinda wewe. Wewe kama unataka kufuata watu wengine na unawacha hii chama ambayo imekubeba mwaka yote, wewe tumekutema. Sijui utakuja kwa raia namna gani tena. Jalango, sisi kama vijana wa Nairobi tumekutema tayari. Mtu kama Jalango mtu amebebwa juzi hapa. Amepiga magoti juzi. Hii mambo ya wewe Rudy works, my friend. Wewe you are not a leader. You are an actor. Radio presenter. I don't need a studio. Inakuaje ule mtu, ile mtu amefanya uitwe his excellence. Kwa sababu kama uwezi heshimu kiongozi wako, hata wewe mwenyewe heshima hauna. Hauna. Sasa sisi vijana tulikuwa tunakupenda, tunasanyika hapa, tukikutema nje kwa sababu umetema kiongozi wetu. Mambo yako na politics imeisha. Wewe Rudy works. Rudy kwa Churchill, uende ufanye mambo yako. Lakini mambo ya kuitwa his excellency hapo umetoka. Hapo hauko. Nikimalizia, nataka niongelele President William Samoei Ruto. Wewe hata kibiblia, wewe ni mtu ambayo nakuona kanisa ukitoa machozi. Unasema wewe ni mtu wa kanisa. Na wewe ni mtu ambayo unaheshimu Mungu. Hakuna. Hata mama Rejo pia.
hakuna vile hakuna vile unaweza tapeli wa Kenya. Kwa sababu hata katika hii lugha ya Kiswahili inasemekana ahadi ni deni. Ahadi ni deni. Wewe huko na deni yetu. Ulisema ulitumia jina ya Biblia. Ulisema kwamba ukibeba Biblia juu, ukiweka chini unga nayo, unga chini. Sasa Biblia ile ulibeba. Ile Biblia ulibeba. Sijui kama ilikuwa majuu ama iko namna gani, kwa sababu Biblia ulisaweka chini, ukaingia kazi na unga bado iko juu. Unga bado iko juu. Sijui kama wa Kenya ndio wakusoma, kwa sababu ulikuja na mambo inaitwa bottom up. Sijui zile bei ya vitu ambayo iliwachwa zikiwa chini ulikuwa nataka kupandisha juu. Hiyo ndio ilikuwa bottom up ama bottom up hapo yako. Ilikuwa ni gani? Sasa maasla umejua Pigi sasa hivi. Mjinga kirefuka. Alafu mwerevu kama shakani. Mwerevu hako mazakani. Sasa sisi ni maasla wajinga. Sasa maasla wajinga wamerefuka. Wewe huko mazakani sasa. Next time sijui utakuja na nini. Atujui. Lakini auheshimu Mungu kwa sababu unatoa ahadi na utimii. Na wewe mtu wa Mungu. Sasa kama hizo ahadi zako ungekuwa unatimiza, ungekuwa mtu sawa sawa. Mimi nimekuacha na Sakayo wewe. Itabidi utoke kwa bimiti usuke chini. Asante sana. Hao mimi naongea sana. Thank you. Mwanangu sema. Mungu ni yako.